nakwambia nisema wengine pengine kishakuwa mifupa. Wengine wakasha kufa. Hebu ingia kwa undani, waza kwa undani. Ingekuwaje? Wengine angekuwa na ututi. Wengine angekuwa na pumu ya mipira. Hebu angalia thamani ya mtumishi wa Mungu kuweka hapa. Kuna wengine wanaweza kuona kama vile ujinga. Wengine wanaweza kuona kama upumbavu. Lakini upumbavu wa Mungu una maana kubwa kwa maisha yako. Mwambie niache niende, niko kwenye baraka zangu, niko kwenye mafanikio yangu, niko afya yangu inapoimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu anayekuona siri. Yuko Mungu ambaye hapiti na chochote. Mungu yuko wazi. Hata ukijishinda shimo anaona. Hata ukienda kwenye kona anaona. Ya nini uanze kujihangaisha? Unajihangaisha na nini? Haleluya. Watu wengi leo wanakuwa wakifuatilia maisha yetu kuliko kufuatilia maisha yao. Yeah! Wanakuwa kiasi naye watoto wengine kuliko watoto wale wazao. Wanakuwa kiasi na watumishi wa Mungu. Kuliko yani sije nizungumzeje. Yani sije nizungumzeje. Yesu, Yesu, Yesu. Shuka Bwana, shuka. Fanya kanisa lako. Tumekuwa tukitaka kama mbaya zaidi kwa wengine. Muone yule. Muone yule. Mwaatajiniwa na Mungu wake wewe ukikiwa cha kufanya muombe. Wewe muombe. Wewe ndio kumwombea. Mtoto wako anafuta ama anafuta bangi anakuwa anavaa suruali vijana kama hawa. Ah, ile vijana kijana sio shindikana. Wewe ndio uliyemuumba. Hapo sasa. Wewe ndio uliyemuumba. Amen. Hata kama wewe ndio kama hujamzaa, wewe ndio uliyemuumba. Maana kitabu cha Yeremia 1:5 inasema kama sijakuumba na alikujua. Yuko Mungu anayekujua zaidi. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Ndio maana bali popote Bwana anakufunika.